Jambo, kwa majina naitwa Rogers Baraka. Mimi ni volunteer Kenya Red Cross Lamb Branch. Na msukumo na kilichonivutia kujiunga na mradi wa Limitless ni kwamba ninapenda amani na utulivu katika jamii. Na hivi punde kumekuwa na taharuki katika jamii. Mojawapo ya athari za janga la corona Kenya hususani sehemu za pwani ni kwamba kumekuwa na ongezeko la ukosefu wa ajira, jambo ambalo limeleta mahangaiko kwa wazazi na familia nyingi kukosa mapenzi na watoto wao kwa kujihusisha na shughuli mbalimbali za kutafuta riziki. Hii imeleta ongezeko la wahalifu wa uteka nyara wa watoto kuchukua fursa hiyo, kuchukua nafasi ya kuwateka nyara watoto kwa zaidi. Pendekezo la suluhisho langu ni kutengeneza jopo litakalohamasisha jamii kuhusu utekaji nyara watoto. Na itakuwa na mbinu tofauti tofauti ikiwemo kutengeneza lugha fiche baina ya mzazi na mtoto, kuhamasisha mashule kuhusu utekaji nyara, na hata pia kujenga upendo baina ya mzazi na mtoto. Hii itapunguza kabisa au kuondoa jambo hili la utekaji nyara, maana utaweza kudhibiti katika jamii.